EAC washtue wa Kenya kwa sababu hana namna, hana kivingine, amefika mwisho ya hii sarakasi. Sarakasi imefika mwisho, Wakenya wataamua Thursday na tutaenda mbele. Pengine nikuambie, unajua kuna watu wengi pengine wanafikiri yako na some magic anaweza kufanya hapo maneno ibadilike. Nikueleze, tulikuwa nafikiri huyu mungwana amefika mahali hata na sisi tulifika wakati mmoja. Unajua 2002 rais mstaafu alituambia hajawahi kushindwa na tutashinda uchaguzi wa 2002. So kila mtu ambaye tulikuwa wafuasi wa KANU siku hizo tulikuwa tunaamini haiwezekani tutashindwa. Namna gani Moi akiwa pale, ite haiwezekani, lazima kuna namna, kuna mbinu fulani. Kuna namna fulani itafanyika hapo mwisho, alafu tutashinda. Na ndio nafikiri mahali Tinga sasa amefikia. Watu wanamfuata, wanaamini kuna vile atafanya hapo dakika ya mwisho, alafu ndio ifanyike hivyo. Lakini haikuwezekana. Room hii mahali tumeketi hapa leo, mahali sisi tumeketi hapa, tulikuwa tumeketi hapa 2002, TV ilikuwa kona hapo. Sasa tunaangalia hii TV. tunaangalia TV tunaona sasa hii hesabu imeharibika kabisa. Lakini watu hawakuamini, bado walikuwa tu na imani. Sasa mpaka jamaa mwingine anaitwa Sirma alikuwa, tulikuwa tunaketi naye hapo, kaniuliza, na hii TV Moi anajua vile hii TV ina ama mbona hii kitu itabadilika namna gani? so kidogo kidogo bado tunangojea miujiza ifanyike. Rais mstaafu mwenyewe akatoka kwa hiyo mlango iko hapo, akasema okay, tukasimama. Akaniuliza, hey, William, wapi Uhuru? Kumwambia ako nyumbani. Akasema tafuta yeye, ita yeye na muanze kutengeneza statement ya kuconcede. Sasa so mimi nikaenda hapo, nikachukua hotline, nikapigia Uhuru, nikamwambia kuja, iko maneno, tutengeneze statement. Tulikuwa watu karibu 40 hapa. By the time tulikuwa tunamaliza kuandika statement ya concession, tulikuwa watu tatu. Watu wale wengine wote ambao walikuwa wanangojea miujiza ifanyike walikuwa wamehama. So ni vivyo hivyo ndio hii maneno ya Tinga. So hii ni njia tu hiyo ya kumalizia. Pili hata na sisi tulibalizia hapa, tukashindwa, tukaenda nyumbani, tukaenda tukangojea maneno namna hiyo. So nafikiri hata yeye anajaribu tu kusukuma sukuma watu wa pengine iko maneno, lakini hakuna kitu, hiyo maneno imekwisha. Kwa sababu hakuna njia ingine, ni wananchi wapige kura waamue ndivyo Kenya itakavyokwenda mbele. Kwa hivyo sisi wote tukuwe tayari, tupige kura Alhamisi, Kenya tusongeshe taifa letu mbele.